Okay, karibu katika channel ya Shayo Online TV kwa taarifa za michezo na burudani. Hivi leo nikikujia na taarifa ya mchezaji nambari 11 mgongoni wa timu ya Manchester United. Ebana, hivi karibuni klabu ya Manchester United pamoja na kampuni kubwa ambayo inafadhili wana michezo imesitisha ile mikataba ambayo wanakuwa nayo kwa wachezaji. Manchester United imemondoa mpaka kwenye website yao mchezaji ambaye ni Masoon Greenwood. Taarifa kamili hapa. Mchezaji wa mpira wa Manchester United Masoon Greenwood amekamatwa zaidi kwa tuhuma za unyanyasaji wa kijinsia na kutoa vitisho vya kuua. Mvulana huyo mwenye umri wa miaka 20 alikamatwa kwa tuhuma za ubakaji na shambulio siku ya Jumapili. Polisi wa Greater Manchester GMP walisema wamepewa muda zaidi wa kumhoji baada ya kuongezewa muda wa siku 3. Manchester United wamesema hataichezea klabu hiyo hadi itakapotangazwa tena. GMP alisema mchezaji huyo alikamatwa siku ya Jumapili baada ya kikosi hicho kufahamu kuhusu picha na video za mitandao ya kijamii zilizotumwa na mwanamke akiripoti matukio ya ukatili wa kimwili. Ilisema mahakimu wameidhinisha nyongeza ya pili ili kumweka kizuizini hadi Jumatano. Wasanidi wa mchezo wa video EA Sports walisema forward huyo ameondolewa kwenye bidhaa za FIFA. Taarifa ilisema Greenwood ameondolewa kwenye vikosi vilivyoshiriki katika FIFA 2022 na pia kusimamishwa kuonekana katika vifurushi vya timu ya Ultimate ya FIFA na rasimu ya mwisho. Kampuni ya nguo za michezo ya Nike hapo awali ilisema kuwa imesitisha uhusiano wake na mwanasoka huyo. Tuna wasiwasi mkubwa na madai ya kutatanisha na tutaendelea kufuatilia kwa karibu hali hiyo, msemaji alisema. Greenwood ambaye alicheza kwa mara ya kwanza katika klabu hiyo mnamo Machi 2019 alisaini mkataba wa miaka 4 mnamo Februari 2021 baada ya kupanda safu ya academy. Siku ya Jumapili Manchester United ilisema klabu hiyo haikuunga mkono vurugu za aina yoyote na imefahamishwa kuhusu madai hayo, lakini haitatoa maoni zaidi hadi ukweli utakapothibitishwa. Katika taarifa zaidi, klabu hiyo ilisema inasisitiza kulaani vikali unyanyasaji wa aina yoyote. Kama tulivyowasiliana hapo awali, Masoon Greenwood hatafanya mazoezi na au kuichezea klabuni hadi ilani nyingine, msemaji aliongeza. Basi ndio taarifa ambayo Manchester United pamoja na shirika la BBC Swahili limeripoti kuhusiana na mchezaji huyo star wa Manchester United ambaye ni Masoon Greenwood. Vipi maoni yako kuhusiana na tukio hili? Kijana mdogo miaka 20 anafanya mambo ya kiuni na mwisho wa siku anapoteza ile ladha ya mchezo. Maana yake ni kwamba alishakuwa kipenzi cha wengi na baadhi ya wachezaji.
wachezaji muhimu zaidi na wakubwa zaidi walimwanfollow kwa sababu ya kile kitendo ambacho alikifanya. Of course ni kitu ambacho kile kimeleta kuzungumzia ukatili wa kijinsia. Manchester United Mason Greenwood accused of assault. Kwa mambo mengi na mataifa mengi ulimwenguni sasa yamekuwa yakipinga after a woman accused Manchester United na kwa sababu pia sheria kali zinawekwa kulingana na wachezaji au mastaa mbalimbali kufanya vitendo vya kihalifu hasa kwa kujisia ya kike ambayo imekuwa ndo stori refu kidogo. Kipi maoni yako kwa mchezaji mdogo kama huyu kujiingiza katika matatizo makubwa kisichi ambayo imepelekea mpaka yeye kusimamishwa kucheza Manchester United lakini pia kukaa mbali na makampuni makubwa kama Nike, Ultimate FIFA pamoja na wachezaji ambao wanacheza FIFA. Of course ni mchezaji ambaye ana kipaji kidogo na amekuwa akianza katika kikosi cha Manchester United. Nyota yake itakwenda kufikia pale ambapo ukweli utabainika na ataelekea katika nafasi ambayo basi itakuwa ni mhalifu mkubwa kama ilivyokuwa ya Benjamin Mendy, mchezaji wa Manchester City ambaye pia kesi yake ilikuwa ni hii. Okay. Asante.